Karibuni tena kwa channel yangu Tamu Tamu TV. Natumai nyote muwazima. Kama hii ni mara kwa kwanza kuzuru channel yangu, karibu sana. Naomba tafadhali usubscribe na bofya kengele itakayokuja ili usipitwe na mapishi kila ninapoweka mapishi mapya. Leo nimeandalia mapishi ya meatpie ya kukaanga. Meatpie hii ni rahisi sana kwa kufanya na ni tamu sana, iko crunchy sana. Meatpie hii huhitaji kuyoka, unaikaanga tu. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Tutaanza na kuweka mafuta kwa sufuri ya kiasi. Kisha tutaekea nusu kilo ya kima. Hapa nimetumia nusu kilo, lakini unaweza ukatumia kulingana na kiasi yako. Tutaitawanya vizuri kama vile tunavyoona. Hakisha unaitawanya ili sikupe shida na kufanyika madonge. Kisha tuongezea kijiko kimoja na nusu kubwa ya thomu iliyosagwa na kijiko moja ndogo ya tangawizi ya unga. Unaweza kutumia tangawizi nzima. Kijiko kimoja ndogo ya paprika. Kijiko kimoja ndogo ya dania ya unga. Kijiko kimoja ya chumvi kulingana na kiasi yako na kijiko kimoja ndogo ya pilipili manga. Na kama upendi spices aina hii, si lazima utumie, unaweza kutumia bizari unayopenda. Ikoroge vizuri huku kuiponda. Kisha tutaongezea vitunguu iliyokatwakatwa. Hapa nimetumia kitunguu moja ndogo. Kisha tutaongezea pilipili boga iliyokatwakatwa. Na tutakoroga vizuri. Na tutaongezea karoti iliyoigrate. Kama upendi maboga haya, si lazima uweke. Unaweza kuwekea chochote unayopenda. Hakisha unaikoroga vizuri hadi mboga zote zilainike. Na kima ipungue maji. Kisha tutaongezea kijiko kimoja ndogo ya manjano. Chumvi ilipungua, kaongezea kijiko kasorogo zaidi na nikaongezea pilipili masala. Si lazima utumie spices hii kama nilivyowaambia, huenda usiipende spices ambayo nimeitumia. Ikoroge na iache ipoe. Kwa mahitaji ya unga, tahitaji vikombe viwili vya unga, kijiko kimoja na nusu ndogo ya chumvi, na takoroga vizuri. Kisha tutaongezea vijiko vitatu kubwa ya Blueband ama ya Siagi. Na tutaivurugia ndani ya unga. Kama vile tunavyoona, hakikisha hujaacha madonge makubwa. Kisha tutaongezea vijiko vitatu kubwa ya mafuta ya uto. Unaweza kutumia mafuta ya zaituni. Na tachanganya vizuri. Kisha tutaongezea yai moja. Na utaendelea kuchanganya. Kama unavyoona, imefanya madonge kama hivyo. Kisha tutaongezea vijiko vikubwa vya maji baridi. Maji hii ni baridi kutoka friji. Mwanzo tutaanzia kwa vijiko viwili huku tukiendelea kukanda. Usimimine yote kwa pamoja, wenda unga wako kazidi maji. Kwa hiyo tutaongezea tena vijiko vitatu vya maji baridi na uendelee kukanda.
Kama unga wako umeanza kuwa mgumu, unaweza kuongezea maji kiasi. Na uendelee kukanda. Ikishashikana kama hivyo vile tunavyoona, tutaigawa na tutafanya maduara 16 kama vile tunavyoona. Yangu nimefanya medium size, lakini ukitaka yako iwe kubwa unaweza ukafanyia kulingana na size yako. Utachukua donge moja na utaisukuma. Hakikisha usisukume nyembamba wala nene sana. Kumbuka kama hupendi kima, unaweza kuwekea viazi pia ndani ama chochote unayotaka. Hakikisha usijaze sana, wacha nafasi ili tuweze kuifungia kama vile tunavyoona. Taibana kwenye upande na tutaibana tena zaidi na upande wa nyuma ya uma. Kisha tutakunja unga zaidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama vile tunavyoona. Utapendua na utafinya kama vile tunavyoona huku kifuatiliana. Pendua unga kwa ndani huku kiifinya na kuibana vizuri. Na hii pia itazuia kima kutoka na kupasuka unapoipika. Endelea hivyo hivyo na mchanganyiko wako wote. Na meatpie zetu ziko tayari kukaangwa. Kwa mafuta ya moto, lakini mafuta yasiyo ya moto sana, utaekea meatpie zako. Mwanzo unapozieka zitakaa chini ya sufuria, zitopanda juu. Alafu zitapanda juu kama vile tunavyoona. Hakikisha unazipendua zipate kuwa rangi ya dhahabu pande zote. Kama vile tunavyoona imekuwa rangi ya dhahabu. Na taziepua motoni. Hakikisha unazipendua zipate kuwa rangi ya dhahabu pande zote mbili. Vile tunavyoona, wacha itoke mafuta ndipo uiandae. Hakikisha unaitoa mafuta vizuri. Na meatpie zetu ziko tayari. Natumai mtaipenda recipe hii na mtaijaribu. Meatpie hii ni tamu sana na ni rahisi sana kwa kufanya. Huhitaji kuioka na pia unga wake si mgumu. Unga wake ni kama hivi vile unavyoona, ukifungua inavunjika vunjika, kumaanisha iko crunchy sana. Usisahau kulike video na ushare na wenzenu. Inanipa moyo kila mnapo subscribe na bofya kengele itakayokuja. Kwa hiyo tafadhalini msisahau kusubscribe na bofya kengele itakayokuja ili usipite na mapishi kila ninapoweka mapishi mapya. Pia zuru channel yangu Tamu Tamu TV ujionee mapishi aina ainati na jinsi ya kuifanya. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Natumai sana mtaipenda recipe hii ya meatpie na mtaijaribu na mnijulishe kwenye comments chini. Nitawekea mahitaji pia kwenye description box. Na msisahau kila mtu ni mpishi. Kwaheri ni kwa leo.